Welcome back to our YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift. Tunawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Hope mukokoa. Guys, leo nimetaka sana kuambia kuhusu uaminifu. Uaminifu ni kitu ya maana sana. Nimetaka sana watu wajue uaminifu ni kitu ya maana sana. Hii message yangu ilipenda sana kwenda kwa Moha. Na je, na wengine wote wenye ambao mnatazama. Wacha tu niwaambie, mtu usipende kukula jasho la mtu. Guys, kukula jasho la mtu sio kitu mzuri sana. Mimi ninamshukuru Mungu juu nilipoingia pale katika channel ya Director J, nilikuja nikapatana na ndugu yangu mwenye ambao ako Dubai. Simjui anijui anijiona kwa uso hata siku moja hivi. Lakini aliniamini na zile tabia zangu zote mbaya, but aliona ndani yangu kuna kitu kizuri. Huyu mwanamke uweza fanya biashara. Huyu mwanamke tunaweza saidiana kusonga mbele. Huyu mtu na bibi yake baka ni trust juu wako wote majuku baka niuliza kama chani biashara gani unaweza kusaidia tuchikanishe tuweze kufanya tuone kama tutasaidika na situkirudi Kenya tukue kama tuko na nini tuko na biashara. Nikamwambia kama mko na pesa tafuteni tu pesa kibiasi tuone kitu yenye tunaweza fanya. Mimi nikamwambia yenye ninaishi ile kitu naona nzuri inaweza tembea ni wagen spirit. So bibi akaniuliza kama cha inahitaji kama pesa ngapi. Mimi nikamwambia 550 ni pesa poa, 550. Imagine bila kujua hawa yai niona hata siku moja, sijai kukutana nao hata siku moja, but walisema wacha tuamini kama cha. Yaani kwa imani wakaniamini na wakanitumia pesa yao. Wakati ambapo nimekuwa nimeitwa mchawi, nilikuwa nimeitwa vitu zote za hii dunia. Lakini yote hawakuangalia. Yote niwaambie, Mungu akitengeneza njia, Mungu akisema ndiye hakuna zaipinga. Mungu akiamua kitu hakuna zaipinga guys. Hii biashara mnaona size nilifungulia huyo ndugu yangu mwenye ajai niona hivi face to face, mwenye atujai kukutana hivi, lakini wacha niwaambie uaminifu ni kitu ya maana sana. Singependa sana kuposti sana hii kazi sana, lakini ningetaka tisti watu wengine wajifunze pia ma YouTubers wengine. Kama mtu ametrust, amekutumia pesa yake, amekwambia tafadhali, ninataka kusaidiane hivi na hivi, mbona usimsaidie? Huyu ndugu hata anakuja baada ya Ramadhani anakuja. Atakuja anapata twist, kuna kazi yake inaendelea. Hii kazi hapa nimemwandikia mfanyakazi mwenye anamwangalianga. Mimi ninakujanga tu kwa wiki mara moja napiga hesabu nachukua stock. Pesa nimebaki nawekea mwenyewe kwa pesa yake. Pesa nampata penyako. Lakini wengine hatuwezi. Ni nini tusikue waaminifu ndugu zangu? Ni nini tusikue waaminifu? Shida yetu inakuanga ni nini? Director J nakuuliza, ungekuwa ni wewe umetumiwa hii pesa, ungefanya vile nimefanya? Hii ndugu yangu dada yangu wenye nilituma hii kazi, mnaweza comment pale mwambie watu ni kweli. Nikakuja nikachukua nyumba 15,000. Nikakuja nikachukua license. Nikakuja nikaweka store. Inaonekana iko. Hata wale jambo mnakunyoka pombe za Mungu hapa zikosana nani? Mnaona hii ni black label. Hii pombe ni 3500. Hii pombe ni 3500. Tunauza na bei wholesale. Hapa tunauza kwa retail na wholesale. So, kwa hiyo najaribu kuambia hivyo. Ni vizuri angalia mtu wa kufanya naye kazi. Muangalia mtu wa kufanya naye kazi, usiweke pesa yako mali popote. Huyu ndugu hata akikuja sasa hivi, mama anambie kama cha. Wacha nikwambie, unadhania huyu ndugu atanishukuru kiasi gani? Unadhania atanishukuru kiasi gani? Atafurahia sana. Atafurahia juu ameona tisti huyu mama akukula pesa yangu. Mbona tu fake life? Mbona tu sisi tu kuchanganya watu wetu akili? Mbona tu sisi tu kuwadanganya? Hapa tunauza kombe ya kila aina. Mbona tudanganye watu? Hata wale wa wine tunakuwa tu na hizo wine. Maybe uko huko unataka tu wine. Naona hii 5500 unaenda nayo. Hii ni white na tunakuwa bado na red. At least hata ndugu yangu saizi akiona anaona hii ni kitu yenye hii kitu yenye iko. Lakini mtu wewe unakaa tu huko unadanganya wasichana Saudi, onja kuwekea kazi, onja kufanyia hivi, onja kufanyia hivi. Na unajua tu vizuri hakuna. Unajua tu vizuri hakuna. Sasa hivi nimetoka hivi nimetoka hata kuchukua generator. Ndio stima hapa zinapoteana. Sasa nimechoka kuchukua generator. Ndio hata stima zikienda, nimempigia nikamwambia ndugu yangu stima pale zinapoteanga. Tukapata ka generator, ametuma na ndio hii. Mimi ningependa sana tukue uaminifu. Uaminifu ni kitu ya maana sana. Mimi mtu anikasirikie, anichukie ama unipende, lakini wacha niwaambie mimi nitasimama na ukweli. Huyu familia ikitoka pale Dubai na wakuje Kenya hii, bapate kazi yao inaendelea vizuri.
mtu akinipatia hata kama ni 1000 nitashukuru. Wana nani alikuwa pala ananiombeanga maombi mangapi? Mimi hata yule atakaa mnanirani mnakapo na malana zenu mnanirani but niliweza kutimiza kiasi yenye ambayo nimeweza. Ninataka kila mtu ajifunze kuanzia leo. Vitu za bure sio vitu nzuri. Mimi niko na kazi zangu lakini ndiye sema lazima nihakikishe huyu ndugu na bibi yake nimewekea kazi ambayo ameniomba. Hapa nikaandika mfanya kazi na naendeza kazi vizuri. Ninakuja tu every Saturday napiga hesabu zangu, nachukua stock. Ninahakikisha kazi inaendelea mzuri, inaendelea mzuri. Namtumia video na muonyesha kwenye kazi iko kwenye stock imeingia. Na maisha inaendelea, inaendelea. Hapa watu wanakuja mnauzia pesa kombe na use. Na kazi inaendelea vizuri sana. Lakini wengine kazi yenu mtaka kukoni watu bure bila kuchoka. Mkule tu pesa za watu bila kuchoka. Sasa ningekuwa mbaya nichukue 1500 venye iliingia tu ili kwa akaunti yangu na nikule. Huyu mzanga kwa ananiambia nini na bibi yake sasa? Na wewe uko na familia. Mbona tunakuwa na kipendeleo kwa familia zetu kuliko wengine? Hata Biblia imesema penda jirani yako venye unajipenda. Penda jirani yako venye unajipenda. Lakini yote mmewacha tu hapo. Mmewacha tu hapo chini. Mandugu zangu, madada zangu. Mujifunza kuridhika na ile kidogo yenye ambayo mko nacho na hapo ukiridhika Mungu atafungua njia. So mimi maombi yangu ama advice yangu kwenu. Usidharau leo yako wala kesho yako. Mujifunze kuridhika. Ini display tumeweka. Ini display tumeweka. Hapa kuna store. Hapa kuna store imejaa pombe. Hapa kuna store. Ini store. Hapa kumejaa pombe. Hata maikuja kwenye namna mtore na pale unaendelea kutengeneza. Akikuja hata atajua penye ataanzia. Hii yenye mnaona ni display. Hapa ndio kuja hata kama unataka pomba hata kama ya 50,000 hapo huwezi kosa pombe. Utauziwa uso na uziwe ule wateka wewe. Achukua kienanga. Hapa atuuzani ati Mungu kawa ukunyia hapo lewe hapa. Hapana. Hapa kuja lipa chukua kitu chako ndio kujie mbele. So maybe uko wewe ni YouTuber. Watu wanakuamini lakini unalakulia. Kwa nini unalakulia? Kwa nini unalakulia? Kwa kila mtu basi hata kama ni kitu basi yeye ataona. Kwa kila mtu kitu yenye ambacho ataona. Mbona sasa Smith sikuwa na hiyo tamaa nikasema hata sasa wacha tu nikafanya hivi na hivi. Hizi basi naona hapa zina transport pombe. Maybe mtu ametuitisha pombe ako mbali, kijana anaweka kwa basi anafanya nini anapeleka. Hivyo ndio kusaidiana. Huyu mtu hawezi jua kesho yake atanifanyia kitu gani hata mimi. Hawezi jua. Tutasaidiana wapi? Yaani mimi sasa ningekuwa mjinga kama hao wengine ninaona anakula pesa za watu. Ningekuwa mjinga nione tu 1500 pekee, nione tu acha nipotee na hiyo pesa. Hata singefungua chano, hiyo pesa na nikitumia siku nimefungua chano. Hiyo pesa nikitumia siku nimefungua chano. Ningeamua tu mimi nibadilisha aina nipotee, angenitoa wapi? Lakini basi ya nioni. Lakini Mungu ananiona. Hiyo pesa kuja kwanza kuangaisha watoto wangu. Hiyo pesa anza kuangaisha biashara zangu kwa sababu nimekula pesa ya mwenyewe. Na kwenye hapo sijui anapitia mangapi ndio apate hiyo pesa. Kwenye hapo sijui ametumia nini ndio apate hiyo pesa. Tuwache kupenda vitu za bure tafadhali. Tuwache kupenda vitu za bure. Mimi mnichukie lakini nitakuwa ninasema ukweli. Na kama nitataka usaidizi takuja hapa niwaambie tafadhali mnisaidie hivi na hivi. Kwa kupenda na sita mafika zimepitia kwa ugonjwa, hazinipitia sisi kwa nini, hazinipitia kwa nini hapana. Hapana. Mimi tamanio yangu ni kupenda kutembelea children's home. Kupenda kusaidia watoto mahatima. Lakini sasa nisaidie watu wenye ambao wako na ndugu zao mikono miwili na wanapenda kula vitu za bure. Mimi wacha tu niambie, mimi sijafurahia sana vile watu wanaendelea kukula pesa za watu. Yaani mtu ana hata akili hata hala adabu, sasa hata amefungua WhatsApp group. Bado anajangisha pesa kwa watu. Na bado nyinyi hamjasikia. Mwanamume mzima anafungua WhatsApp group tena. Anaanza tena kuwakusanya wa 150 na bado mnatuma. Mbona mna akili? Tumutitwaambia paka hiyo mtafungua macho lini? Wewe mtu anataka kula millions of money. Sana tafuta kanjia tena bila tabakulia kwingine. Ule mtu amekula pesa za watu za mabiashara nyingi sana. Saizi penye huko nasikia hivi unaona, maybe unaona hii video utaiona.
Mbona usi tumie kitu, mbona usishukuru na kile kenye Mungu amekupatia? Mbona usiridhike na ile kidogo iliyoko nayo? Sasa basi niliweka hii biashara nikawekea mwenyewe imenikosti ngapi? Nini amepotea kwa maisha yangu? At the end of the day mimi nafurahia. Na nimefaidika, nimepata rafiki mwenye ameniamini. Nimepata rafiki mwenye atasaidia naye maisha. Hiyo ni familia ya kuja Kenya ita ipokea tukae chini tuongee. Tusaidieni na tupitie ni biashara gani mimi nitaendeleza. Hivyo ndio watu wanasaidiana, mandugu zangu, madada zangu. Milima ndio hazikutani, binadamu wanakutana kila uchao. Sasa mimi ningekuwa mbali, nichukue hiyo pesa nikule nisema hawi yako mbali yako huko Dubai ni mbali. Ndio ningekula. Lakini ningesaidika na hiyo. Tafadhali, tafadhali na tafadhali. Mujifunze kuheshimu vitu za watu. Mujifunze kutosheka na kile kidogo chenye uko nacho. Hii kazi hakuna shilingi yangu iliingia kwa hii kazi. Hii kazi mtu nimewaambia nitumia 500,000. Na kama ndugu yangu na dadangu mko mtaona hii video, tafadhali mcomment pale. Mcomment pale. Na wanakuja after Ramadhani watakuja. Atapata kazi yao inaendelea. Hiyo ndio furaha yangu kuona pia Mwenyezi Mungu ameinuka. Furaha yangu sio kuona ninakufinyiria, ninakufinyiria. Yaani unajaribu kwa sababu nikuulize, mtu anajaribu kumea unaikata. Anajaribu kumea unaikata. Hiyo ndio kazi yake na moa. Mtu anajaribu kumea unakati ya tu hapo. At the end of the day, hiyo mtu itaitwa mti. Itamea. Tuache ujinga. Tuwache ujinga na tuheshimu wenye zetu kama vile tunajiheshimu na tupendane. Mimi acha niwaambie sasa, kuna kwanga na uchungu sana. Jua hii pesa zinazokuliwanga watu. Mimi ninapata maripoti mingi sana ndio nimesema acha nipost tu kazi ile nje iwekea mtu. Jua nakuanga na mauchungu sana. Mtu anakula pesa ya watu, mtu anakula tu, anakula tu, anakula tu. Bure bure tu. Unakula tu. Hata mbona sisi mshahidi hata ile MSN alikuwa anakunywa kwa jiba, tukawa anakuja tunalainunua tu hapa. Na nilimwambia nimeambia na mambo yake, nikamwambia nimetumiwa pesa. Na hii pesa hakuna mwenye alinipea ni pesa tukule hiyo pesa. Nilimwambia tu mtu amenitumia pesa yake nimwekee kazi. Na wakasapata wakaniambia yeye kamacha, wekea mwingine kazi ya kazi yake. Na tukaweka hiyo kazi. Wacha tu niwaambie, hata kama huyu ndugu atanilipa, hata kama atanifanyia chochote, lakini mbinguni nimetengeneza jina yangu. Na sika hapa kufurahisha binadamu. Sika hapa kufurahisha mwanadamu yote. Lakini bora as long as Mungu juu ameona hakuna kishindia mtu nimekula. So guys, mbarikiwe sana. Na ngojea lolongi hapa kuchukua stock. Ni ngojea. Mkuwe na jioni njema.